Cycle msitu wa Vina. Bwana ili pili hapo bila kukosa kabisa tunakutana na Juma Nature Sa Nature na Nefale baba. Awe tulimalize tatizo olololo. Lazia wangu wewe number one. Nakupenda sana asi utan. Sisikie ngendembwe za jirani. Maana wao wanachukia zilani. Kiloboto msitu wa Vina, mzee wa mapokopoko na manjari. Mzee wa busara vishawishi vimemponza mpaka kafanya msala. Mzee wa busara hakuna kulala kama kalambwanda mwashi na hena na kubina ntumba. Nefale ndio nakuletea Cycle msitu wa Vina. Hiyo ni dipili bila kukosa. Walimende mchuzi funza wanajifunza, sio kukosa hiyo baba.